guys, hope I'm doing well. This is Vanessa 855 and this is my channel. So guys, nimekuwa silent sana, sijakuwa nikipost. Oh my gosh, sijakuwa nikipost, as you can see. Yeah, so nimekuja kuambia sababu yenye sijakuwa nikipost, na niwaambie I'm back, nimerudi kama zamani, na hii itakuwa fire cause nitakuwa na make sure nime upload every day. Yeah, so guys, vile unaona nimefura uso, sijui kila pahali nimefura, niko na reason. So yeah guys, nimenyamaza sana hizo siku sijakuwa nikipost cause niko na mazuri. Sijui wengine itakuwa mazuri, wengine itakuwa surprise, sijui itakuwaje kwa wengi wetu. So hiyo ndio imefanya imekuwa tatizo sana cause nimekuwa na changamoto cause this is my first time kukua hivi. Sijai pata ball. Sijai experience about it. Na nimekuwa na, let me say, mashuda kibao cause si kufura miguu, si kufura wapi, nimekuwa as in skuli, niko tu kazi ni kulala, siendi kazi. Yeah, so hata vile sahii naongea nimefura, unaona huko, nimefura huku cause niko karibu sana kupata mgeni. Yeah, niko karibu sana kupata mgeni. So guys, karibuni sana, make sure umesubscribe, keep watching, ambia rafiki wako akuje a watch my YouTube channel, a subscribe, a share na a like. Yeah. Well. Hi guys, hata kuongea nasikia naongea kama napumua nikikata. Sasa sijui niende usi niangaliwe pressure iko aje. Yeah, I don't know. But I hope nitakuwa sawa. Yeah, so guys, niko kwa plot na sipendangi mazoea ya watu eti hey Vanessa kumbe sijui nini. Yeah. So asanteni sana kwa wenye bado mko tuned. Naomba murudi kama zamani. Next nitakuwa na mgeni, naweza kuwa na, sitaki kuambia but tungoje tuone vile itakuwa. Sasa kuanzia leo nitakuwa naonyesha my morning routine, nataka kufanya house hunting cause nyumba yenye niko si kubwa vile ya, halafu mgeni anakuja, so sitaki mgeni akuje kama sijazipanga. Yeah, so asanteni sana guys, leo sina mengi ya kuambia. Kenye naweza waambia tu nawapenda sana kama nyama choma cause mimi hakuna kitu napenda kama nyama choma ama kuku. I'm not a Luya but napenda kuku kama kitu kingine. Yeah, so nawapenda sana, muendelee kunisupport, muendelee kusupport. As in ukipatana tuna video ya mwanzako, make sure you subscribe, make sure you watch. Yeah, hivyo tu ndo tutaenda mbinguni, hivyo tu ndo tutapatana mbinguni. Yes guys, Sunday, nawapenda sana, kuna John Jema.